Ugandan lifestyle, mwebale nyo kubanga mtu kubaya mikono jangu, jemusinzi ya mbaga lanyo jemuli yona. This post ya wederina sote wale kawanda, kansubile abe kawanda mwle bulunji. Omukuru Lukwago, director wangu kuva ku M&S Property Consultants, bosu wangoi. Oliotia, ewe nyo kubanga chukua saganya. Kakati, walo usegu wabade kunyondo club, jetu wabade yunga tuku bendongo ni Suna Ben, uwensa sage. Na waga Suna Ben, mwenye subscription, mwenye kuchannel yu subscribing ku Suna Ben, mfollowing miziki jaku, kwa DJ wakatawiyo nye uwensa sage. Tuwabade ku Nyondo Club, yu jaku vile miziki jine jibaita uwensa sage, jeje mtawana. Awana weka mpala bali ya sent, by the way. Awana wali de sent, awana wali ya gara mchivunga, ntipaga la kumanya bididida. Ndongo baji kala katabu vinyo no kusinga choroza. Wikili fuso konsulida awana wanga wali omusimbi. Nabari nga nika nkwateko, nenga mbutuwe nga kena kuatako. Habana wa lifestyle wajia kunta wakila ya Emma. Raso kono nika. Kwanza Emma dakubali, wikili fukwate nsongezo. Nenza inetegeleza, I looked, admired and left. Saa kuteko. Kanda yu yawade Nyondo Club. Suna Beni nga tupo kujido kutute miziki. Oh my God. Let's go. I tell you, Linda C is the main sponsor. Let's go. So that's what happens in Kampala every night and every day. Baby, we're going to be music in Mulikala. La haula, chibachi tambula uvinyo, baya sana.